bulletins at 7 p.m. Tarif Aku, and later on at 9 p.m. The Insight. Candidates angling for various political seats in Embu County have pledged to conduct peaceful campaigns, speaking in Embu County after they were cleared by the IBC to contest. Majority of candidates have promised to maintain good conduct and mutual respect to their competitors as the electoral body concludes the vetting exercise. Na tufanye siasa ya amani, tufanye siasa ya heshima, tufanye siasa ambayo haina madharau. Ukikuta mimi niko na mkutano yangu kwa sababu gari yangu haina round speaker kubwa, na wewe umembarikiwa na Mungu uko na rodi ambayo iko na round speaker kubwa, hakuna haja ya kuharibia mwingine. Come 9th August tutafanya uchaguzi wenye utakuwa na furugu. Tunataka kufanya siasa ya amani ndio angalau tupate viongozi wale wanaofaa kuhudumia mwananchi wa Kenya. Vile ningeomba candidate wenzangu mahali popote walipo, kuanzia kwa president mpaka huku chini the MCAs, ningeomba tukiingia kwa uwanja, wacha kila mtu afanye kazi yake kwa amani, tusiwe na watu kupigana hapa na pale ama kukuwa na furugu. Tutafanya siasa ya amani, siasa ya kuuza sera, siasa ya kueleza wananchi ni nini ambacho tumeweza kuwafanyia ile miaka tano ambayo wametupa nafasi. And moving on, former Nairobi governor and Mombasa gubernatorial